bismillahi rahmani rahim alhamdulilah wasala llahu wasalama aala seidina rasulillah waala alihi wa sahbihi wamanwalah ama bad kama kawaida kabla kuanza darsa kuna watu wametuhusia watakadua na mimi na wewe pia hatukosi kuwa hatuhitaji dua tumwombeni mwenyezimgu wao walotuhusia na sisi wenyewe Mungu atupe kila la atuepushie kila lashari wenye matatizo mwenyezimngu awatatulie matatizo yao wenye dhiki aondolee dhiki zao wenye haja Mungu awakidhie haja zao haribikiwa na mambo Mungu awatengezee mambo yao na kazi Mungu awape kazi za halali wenye kazi mwenyezimngu awabarikie katika kazi zao wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao wanawake wake mwenyezimngu awape wake wema wasokuwana waume mwenyezimngu waume wema wamezoana mwenyezimngu mpaka mpahatimishana wamezoatana mwenyezimngu alainishe nyoyo zao warejeane wamezoteta mwenyezimngu walainishe nyoyo zao wapatane Mungu awafanyie sahali Mwenyezi mwenyezimngu wawarahamu na sisi kifika wakati wetu mwenyezimngu atupe husnu lkhatima tufe hatuna deni la mtu hatuna dhulma na mtu tuna radhi za wazee wetu tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za mola wetu atupe fi dunya hasana wa fi lakhirati hasana qina adhab annar kadhalika kuna rafiki yangu leo ameniomba dua asema ana kiharusi inshallah allah mwenyezimungu atamfanyia sahali amin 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 maudhui ambayo kwamba twayazungumzia ni maudhui ya arradhaa au arridhaa lakini fasaha hutumika kwa bifathira aradhaa lakini iko lugha arridhaa ar radhaa tulielezea darasa lililopita umuhimu wake na faida kwa yule mwenye kunyonyesha kabla ya mwenye kunyonyeshwa na kwa nini uislamu ukazungumzia jambo kama hili ingawa watu walikilifanya ni kimaumbile tu lakini sharia za uislamu likalifungamanisha na baadhi ya ahkami yani fi ahkam tataalaq biradhaa kuna hukmu ambazo kwamba zafungamana na masala ya unyonyeshaji mtoto halikuwachwa hili jambo hivi hivi tu kwamba we umenyonyesha mtoto mtoto amenyonyeshwa na wewe khalas hakuna mazingatiwa yoyote wala hakuna mafungamanisho yoyote mtume alayhi wa wasalama atuambia radhaatu luhmatun ka luhmati nasab kunyonyesha ni kinofu cha nyama kama kile kinofu cha nyama cha kuzaliana wakati unaposema huyu ni babangu au huyu ni mamangu ni kwamba katika nyama yako kuna nyama yake sio nyama yake unkatika nyama, nyama yako wewe uliozaliwa kuna nyama ya yule alokuzaa sasa na, anayenyonyeshwa naye pia huwa ana kitu amechukua kwa yule alomnyonyesha na kwa yule aliosababisha yale maziwa aliyonyonyeshewa Arradha'atu luhmatun kaluhmati kisha mtume alihi s wa akatwambia alayhi wa yahrumu biradhaati bir, ma yahrumu nasab yale mambo ambayo kwamba yanafungamana kwa nasaba na hapa ndipo tuna nukta tunataka tuzigusie kuna kitu kinaitwa nasaba na saba ni ima mtu amekuzaa wewe au amemzaa alokuzaa wewe au wewe umemzaa yeye au umemzaa aliyomzaa yeye au amekuzalia ame, amemzaa ndugu ya yule alokuzaa wewe hii ndio yaitwa na saba alonizaa mimi huyu ntamwita baba alonizalia babangu nitamwita babu wakike alonizaa mimi nitamwita mama wakike alonizalia mamangu nitamwita nyanya sisi kwetu hatuiti nyanya sisi kwetu huita bibi ngawa bibi watu wengine kwao nani ni mke <laughs> yani ukaonyesha mtu mzee ukamwambia mtu ndio bibi yangu hii adui ulenda kuwa watu wazima <laughs> bibi sisi kwetu ni mzazi mwanamke alokuzalia wewe nani mwanamke au mzazi wa kike alokuzalia mzazi wako wa kiume huyu huitwa bibi sasa yoyote alonizaa mimi au alomzaa alozaa mimi au alimzaa mume au mke ambaye kwamba ashirikiana na aliyenizaa mimi kwa yule alionizaa ambao kwamba ikiwamba kike nitamwita shangazi yangu ikiwamva kiume nitamwita aloniz al, mwanamke alomzaa babangu mwanamke alomzaa babangu sawa lakini amezaa na wanaume wengine wale wanaume wengine wote nitawaita nani ami lakini amezaa na wanawake ambao kwamba wamwita babangu ndugu mama mmoja vale wanawake nitakuwa nkiwaita nani shangazi sasa hawa huwa na nasaba yao na mamangu aliomzaa mamangu mimi namwita nani bibi wengine mwita nyanya kizungu huitwa nani granma sindio grandma sasa yule mwanamke yule bibi yangu yule ambaye ni nyanyangu akizaa wanaume wowote pamoya na mamangu wale wanaume mimi nafaa kuwaita nani wajomba tuko na kama kuna wanawake waliozaliwa na mamangu wale wanawake wote mimi nafaa kuwaita nani ni hamuna hamuaiti mwanamke alomzaa mamangu ana na wanawake wengine amewazaa pamoja na mamangu wale wanawake wengine utawaita nani we khalati wengine kwenu hamuna majina kwetu itwa khalati nyinyi mazeni tu kibarawa itwa nani au hakuna wabaraapo umjui nao wabarawa uona siwaoni hapa khalati ule uitwa khalati ndio mtume saa salam akasema kwamba khalati ni bimanzilati ummi ni kama mama kwa sababu ni ndugu yake mamako tuko hapo sasa hawa ndio waitwa ni watu ambao kwamba wewe kwa na wao kuna nini na saba sasa hawa wana hukumu na wewe kwamba hufai ku, kuwaoa wala wao ukiwa we mwanamume hufai kuwaoa hawa makhalati wala mashangazi na lao ingekuwa we mwanamke wajomba na maami hawafai kukufanya nini kukuoa kadhalika hawafai hawakuvundii udhu wala wewe huwavundii wao udhu kadhalika yaruhusiwa kisharia kukaa na wao mahala privately mimi nafaa kukaa na shangazi yangu mahala private mwafanya nini tutakiani e huyu mshangazi yangu au huyu ni ndugu yake mamangu wa kike ambaye mi nani halati nafaa kukanao sina madhambi tufahamu hapa vizuri hapa ndipo na, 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 nataka kuja napo kadhalika sifai mimi yani siwezi kutolea ushahidi kupitia yani mi kumtolea ushahidi wakumfaa yeye hawa katika nasaba ha hakuua hautose hakuiba haukubaliki b kuna nasaba mimi yeye kwa nini kwa sababu kuna mdhana fulani kadhalika mimi naweza kuangusha kisasi kama mtu amemkosea kisasi amemkosea shangazi yangu amemuua au amemtukana sikuna kisasi cha kupigwa au kiswasi cha kuuawa mimi naweza kusamehe kiwa hakuna ile lilobakia ni nani ni mimi naweza kuwaondosha kile kiswasi so ni shangazi yangu au ni halati yangu au ni mjombangu au ni ami yangu au ni babangu au ni mamangu au ni babu au ni bibi tumefahamu hapa tumefahamu lakin. lakin hizi baadhi ya hukmu hazipatikani katika kule kunyonyeshana ni kweli mtoto yoyote akinyonyeshwa na mke wangu udhu. Hanitangulii hanitanguli udhu. lakini siwezi kuondosha kiswasi kee ushahidi naweza kutoa angalia kule ushahidi siwezi kumtolea hapa ushahidi kadhalika kule naweza kurithi hapa hakuna kurithiana yeyowaniita mimi baba kwa sababu mtoto yoyote atakayekunyonyeshwa kunyonyeshwa na mke wangu kama yule mke wangu atamwita mama lazima na mimi aniite nani <laughs> sasa we mtu amwita mke wako mama wewe wewetakuwa nani baba hujijuyo nini. au sahamujajijua nyii au nyii huitwa wengine mababa nyinyi tu tummeoa eh? yani mtu akimwita wa mke wako mama ina wewe ulo mume wa ule mke wewe astahiki kuitwa nani huyu ni mke wangu awe mamake mi si we babake takubalika hiyo ima ntakuwa baba wakumzaa au mbaba wanini wakumlea lakini mimi ataniita nani sasa mtoto yoyote atakaye kunyonyeshwa na mke wako hoyo kukuita wewe nani baba lakini ubaba wako wakuitwa na huyu mtoto haimaanishi ukifa yule mtoto aseme na mimi ntaka ya nani ya baba tamwambia lla ni baba bila mirathi tuko hapa tuko tumeona tofauti kule ule baba alokuzaa akifa hata kama we na babako hamusikilizani pamba na moto mirathi utapewa hapa ni baba kwamba we umenyonya kwa mke wake na akupenda sana namwasikilizana sana lakini akifa hakuna mirathi mtoto wa kunyonya ha harithi hata ule alomnyonya siamwita mama lakini hata mrifi sijumenifahamu hapa sijui menifahamu hapa wajua sisi waswahili twapenda kuishi kimila ki na dasturi hatupendi kuishi kisharia haya hiyo alioelezea haya, haya mawili yanasaba na kunyonya nikasema mtoto wa kike akinyonyeshwa na mke wangu amekuwa msichana mimi naweza kutembea na yeye kama nnavyoweza kutembea na nani na binti yangu hakuna tofauti ila tu haitakiwi huwe naye sana kama binti yako binti yako ni binti yako lomzaa mwenyewe kwa damu yako yule ni mtoto tu amenyonya kwa mke wako ni binti yako yani hakutangulii udhu ukiwa na eefara hai lazimu ukiwa mbele yake ajitande mitandio umefamwa yani anaweza namna anavyoweza kukaa kwa babake ndivyo atakavyokaa kwa nani kwangu mimi yani we una binti wawili mmoja amezaliwa na mke wako ni wako we mwenyewe mmoja ameletwa kutoka nje akanyonya kwa binti yako je wamebalighi wame hawa kuna tofauti ya juu yako wewe katika kukuficha hawa mabinti la huyu ambaye ni damu yako na huyu ambaye amenyonya kwa mke wako kisharia wafaa wakae mbele yako sawa sawa zile nguo ambayo watakiwa huyu akikaa mbele yako ndio watakiwa huyu pia azivae akiwa hamuko e. sikuna tofauti mathalan we uko kwako kwa kwa. binti yako amealika marafiki zake wasichana kama yeye jamani naela kuwa ni na mimi amealika wasichana kama yeye wale wasichana wamekuja wamekaa wameka kama wasichana ukisikia mlango kugonga nani yule binti yako wakambia, ah, baba huyo wengine watatukuwa nini leso wazijitande ye mwenyewe atakuja pangine nyele wazi kwa sababu huyu haja kumfungulia nani babake ni binti yako umemzaa mwenyewe sasa kuna na binti huku hukumzaa lakini amenyonyeshwa na nani je yastahiki we kumwambia we mbona ukufunika kichwa kwa sababu yule uliomzaa na huyu kwako wewe ni kwa upande wa kufanya nini kumwona kumwona sawa sawa kama huyu hakutanguli udhu na huyu pia hakutanguli udhu tumefahamu hapo tumefahamu lakini sasa sisi waswahili tuna kinyume sisi waswahili tuna mambo kinyume yapi hayo na yameenea na ni hatari sisi hatuoni kwamba ni hatari lakini ni hatari kwa kuwa hayafai yanatupatisha madhambi na hatujui kwamba tunapata madhambi sisi twaendelea tuni maisha kwamba basi wakati wewe una rafiki yako umeshikana sana suhuba yako wee wenda be kwake yei waja kwako mmoja wenu ana watoto kwa bahati mbaya apate ajali wewe ukatukua wale watoto ukasema watoto meskini mwadogo hata ntawalea mimi wale watoto mwadogo ntawalea mimi mwadogo mewatukua wale watoto kuna wakike pengine wakike miaka minne wakiume miaka mitatu au tena miaka sita miaka saba ukawalea wewe wale watoto kwa kuwa baba yao na mama yao mefariki ikawa wewe wakuitanani baba sini watoto wadogo na yule mke wako wakawamwita mama wakakulia wakakulia mpaka waka wamemaliza primary wow, wao ha, hata haiwapiti katika fikira yetu babetu amefanya nini amefariki wao wajua wewe ni baba na huyu ni nani sasa lakini wamefikia wakati wa kubalighi ikawa wewe itakuwa uzito kuambia he e binti yangue we si binti yangu wafikiria ukimwambia hili ni kama umefanya nini umembagua sasa sisi twaona hili neno nikimwambia huyu ni ataona sasa anafanya nini nambagua na yule mama kumwambia yule mtoto wa kiume wewe si mtoto wangu wa kukuzaa nimekulea tu kwa hiyo sasa ujue ukitaka kuja usije tu chumbani hivi hivi mimi si mamako tuko maanake pangine we unana wasichana wengine nyele wazi wamevaa kanzu tu hawakujitanda nguo ni wasichana wako lakini sasa huyu sikwa we umemwolea mamake la ni mtoto tu umemchukua ukafanya nini ukamlea kuanzia ni mchanga mpaka sasa limekuwa njia na hali lakini wewe waishi naye kama msichana wako na wazidi kuona uko karibu na yeye pangine aja umshikeshike kitwa pangine ye kitwa aje akukate kucha aje akuchane nyele ha, ba nyele zako kichwa chako kina ukundi ile haya ni maisha yako ndani ya majumba tuko na sababu kubwa ya msingi ni kwamba siwezi wallahi mtoto kumwambia kwamba wewe si mwanangu wakukuzaa si damu yangu bwana ntamvunja moyo sasa uradhi afanye ya uradhi amkosee mngu kwa kutovunja hisia ya mtoto kwa sababu si halali ule mtoto kuja kunichana mimi nyele si halali ule mbinti kuja kunikata mimi kucha si halali ule binti pengine anitengeze na ndevu si halali yule binti kama mimi ni koti aje anivalishe lakini twayafanya lengo kwamba huyu mtoto asihisi asitambue asidhanie kwamba mimi namtenga hii tutakwambia kalimatu haqqin urida biha batil ni makosa ni madhambi sasa na lengine sasa kwa sababu mimi nilimlea yule kwanzia miaka minne na mimi nilikuwa na wangu ana miaka minne pangine au mitano wamekulia kama sister and brother lakini ni masist na brother au wamekulia tu wajua haimaanishi sister yako ukimwambia love umemtoa katika usist na haimanishi mwanamke wa kando ukimwita my sister umemwingiza katika usist la alokuwa wako atakuwa ni wako hata ukamwita kwa jina jingine na asokuwa wako hata ukamwita kwa jina jingine hawi wako asokuwa mamako ukamwita ma shikam hawi ma. takuwa mma wajina tu mamako ni mamako hata ukamwita kwa jina lake na asokuwa mamako hata ukamwita mama, mama mama mpaka mwisho hawi mamako sasa maana kuyazungumza haya kwamba isipokuwa ni na saba isipokuwa ni kunyonya nowe itabakia sampuli moja tu nayo yaitwa musahara kuoana ndio sampuli ya tatu inaofanya mtu wewe na yeye muwe muna halaka ya kutoweza kutangulia na udhu ya kutoweza kulazimu kujistiri ukimuoa mwanamke mamake yule mwanamke na mtoto wake yule mwanamke kwako we ni maharimu ila ukimuoa mwanamke toial mamake ni mamako lakini ule mwanamke ulomuoa akiwa na binti hajawa yule binti yake ni mtoto wako mpaka wewe ulale na mamake sijuu menifahamu hapa wanawake mbatatu hawa tuna hindun na dadun na nani watatu taja tujina hatoneno zulekha tuna zulekha na zubeda na zulfa zadi zaidi hao zulekha ni msichana zubeda ni mama bado nani zulfa ni nyanya kwa huyu nani zulekha zulekha ni kijibinti kijidogo hakijaolewa kijisichana mamake wakatikati nzubeda eh zulfa ni nyanyake huyu sasa wewe ukaja kumua huyu wakati kati huku mama huku ana nani kijibinti otomatikali ukimuoa huyu mama tayari ashakuwa ni nani yako ni mamako lakini sasa hichi, hichi kitoto hksikiteokanjo ah, mwaanzona kalale na mamakendo ukite hakikisha unaenda kwa mama kule na kulala sio kulala kukoroma kama huyu imaana <laughs> kulala tuatie wenyewe kulala na mke ulale nae tuko binti havi haramu kwa, kwa kumwolea mamake mpaka ulale naye ule mamake lakini mama automatical mimi nikiozeshwa hapa mskitini izudini umekubali kumwoa fulani binti fulani nikisema nishakubali mamake outomatical ashakuwa mamangu automatical namaanisha nini lao nikamuata huyu sifai kumwoa mamake lakini yule mke alilomuoa ni mke mkuu na yeye ana binti nikitoka msikitini kakiona eh, ule ulendo mke alomuoa ndo wasichana ana wasichana wazuri ah, mama zamani nitaka katika hawa tuko tuko sasa sisi huenda tukalea hawa wakainuka Brother and sister. tena akakwambia si tunlelewa pamoja nyumba moja eh, lakini nyinyi si ndugu nyinyi si mabradha mukisha kufika umri fulani kama mwenyezi mungu subhanahu wa taala alivozungumza liyastadhina lazima kutaka kubisha hodihuyu ah, si kama bradha yetu hakuna kama katika sharia sharia bradhako ni bradhako na asokua bradhako si bradhako kiimani kama ni ndugu sote innamaalmuuminuna ikhwa sawa kiimani sisi ni ndugu lakini kitangamano asokuwa ndugu yako hufai kutangamana naye kama ndugu yako hata kama Tunka kama wajua sisi waswahili kama kule kwetu kuna watu mimi nilikiona ni jamaa zetu yani kiswahili waita muhisani kuna watu wameshikana na mama zetu yaani vile wanavyoingiliana sisi tukienda mombasa ushukia kwao na wao wakijalamu hushukia maanake si twajua ni ndugu zetu famili damu moja kumbe hatuna twahusiana kwa Nuh <laughs> lakini ile relationship iliyoko hata ndugu zetu hata damu hawakuwa hawa na uhusiano wa karibu zaidi kama hawa wahisani hata sisi wa tukisikia hawa sisi na wao matanga ni mamoja matanga yao ni yetu na yetu sasa tukawa twaingiliana nayo kama yani ule mama um, mametu na wale watoto wake mahalati zetu ah! lakini yatakiwa yapawe mipaka ingawa suizi hakuna suizi hakuna tena mambo hayo kila mmoja rabi, rabi nafsi weza kumuuliza mtu wewe amjua jirani yako hamjui kamwe umuona tu ukaa nyumba hii hajui kawapi fulatia ngapi hakuna tena kila mtu rabi, rabi watu ogopa na mtu kimuuliza bwana wewe wakafulati ganitakuntumia mazaidi watujuane <laughs> tu bwana kuna ubaya gani tukijuana yani kumekuwa ulimwengu kila mmoja na uoga lakini bado ya ziko familia zinao maisha haya mambo mazuri lakini wakishakubalighi jamanini wafahamishwe wale wasichana wafahamishwe wale wavulana wewe baba waambie wale wasichana wako mimi si babenu mimi nimewalea tu lakin, ni babenu kiumri ni babenu kihishma lakini kidini mkitaka kunipa mkono wekeni nguo au na nabora niamkieni tu baba salaualaikum tosheka kwani mtu tofauti yake mba nashikam tofautiyake eh? mi nlonena shikamoo na we ulambiwa shikamoo tumepataniainipata haau nah zaidi ya kia na, he, ah, na wewe mama waambia watoto wa kiume wanangu nyi ni wanangu na mutabaki ni wanangu na mi nitakufa ni mamenu na nyi mtakufa ni wanangu kini mkitaka kuingia bisheni hodi sasa hii ni sharia ya mngu haya ndio matakwa ya mngu sio kwamba yule mwan tena saingine hutokea bahati sasa ukapata ule kijana alolelewa ni kijana mtw kijana mwema kijana anaosikiliza yani anaposhikwa na ugonjwa mama robwa mpaka yakifua hakuna feelings hana kwa feelings sababu yeye hesabu huyu nani yangu ni mama lakini sharia ni sharia yani we ukiwa mgonjwa watamathalan kifua kimekubana mama atakuja na kama ni rob kama ni kaluma kama ni nyingine nyingine hizo akupake kifuani angala itakufungua pumzi sasa na yule alioelewa pia hufanyiwa hivyo bila kujua kwamba hili halifai hili ni makosa hili ni madhambi pengine na mama na yeye ah, mwanangu mengi wa nariahe hebu nimezaemeza na mimi hapa janaume liye limsukumesukume huyu kijana hana feelings, hana hisia hamtamani lakini suala sharia ya ruhusu hairuhusu hairuhusu wako familia kama hizi waishi wajue maisha kama haya ni ya makosa na saba kunyonya kunyonyesha kusondesha sisi unena kumsondesha kijana au kwa ukwe kuoa au alokuolea wako basi hakuna, hakuna ndia nyingine baada ndia izitatu, hizi tatu hizi ndo njia zinaoleta umaharamia sasa ni wakati gani tuna, tutasema kwamba huyu mtoto amenyonyeshwa kweli au huyu mama amenyonyesha sema kwanza lazima kuwe kupatikane sharti tatu mwenye kunyonyesha na maziwa ya kunyonyeshwa ni maziwa gani na mwenye kunyonyeshwa na wote wana sharti zao mwanzo mnyonyeshaji nani awe nani mwanadamu ni mnyama ni jini umeoyeshwa na majini huyo mamaake njini pili maziwa maziwa gani ya mikebe maziwa aina gani wakati gani yakubaliwa kuwa haya ni maziwa tatu mwenye kunyonyeshwa awe nani mtoto wa miaka mingapi sasa sharti ya kwanza akaanza sharti ya kwanza ambayo kwamba ni mnyonyeshaji asema yathbutu bilabani bila mraatin haya lazima ule mwenye kunyonyesha awe ni mwanamke hapa atatoka kwamba lao amenyonyeshwa na mwanamume lao tukakadiria mtu uko na mkewe ataka kuzaa mke akazaa lakini kwa bahati kwenye mazazi inna lillahi na uko wewe tu shamba kijana hulia ukashikwa na kito ukamwweka kifuani kijana akanyonya tuko hapa si lazima nikisawirisha masala kwamba lazima yafanye nini lakini lao tusawirishe kijana huyo alinyonyeshwa na nani mwana mume je yeah iko masala ya radhaa sasa atamwita mama atamwita baba <laughs> <laughs> <Ha>? <laughs> la lazima awe ni mwanamke kisha haya anyonyeshe akiwa hai haya. tena hayatan mustaqira uhai ambao kwamba waambiwa huyu alikuwa hai aliponyonyesha baaa 9 ambaye yule mwanamke kawaida lazima amepata ada manake kawaida mwanamke hawezi ghaliban mwanamke hanyonyeshi mpaka ambebeshwa mimba bila ya mimba si aghlabu mwanamke kuwa amenyonyesha abebe mimba azae na mwanamke hawezi kubeba mimba chini ya miaka tisa kwanzia miaka tisa kunao uwezekano wa kubeba mimba sasa halabat mwanamke hakumnyonyesha kumweka kwenye ziwa Aa, alikamua yale maziwa faujira bada mautiha yani ule mwanamke mwanamke amekamua maziwa lakini yale maziwa tukayaweka storage sawa yule mtoto akanwisha yale maziwa na huku mama ameshakata roho tuko mama alikamua maziwa na yeye ni hai lakini baada ya kukamua maziwa yakawekwa yale maziwa frizani frijini straw almuhimu tukatumia njia yote ya kuya hifadhi yale lakini hakuyanywa yule mtoto ila baada ya mama amesha ukalu yaani ameshakufa kufa ndo akanyo, akapewa yale maziwa. Yeye utanambia hata kama sasa faida gani? Wajua masala si faida gani wewe una mama amekufa lakini yule mama si ana familia yake? Ndugu zake huyu mama wa kike ni halati yake atakuwa huyu mtoto. Mama yake huyu mama atakuwa ni nyanya yake mtoto. Watoto wa huyu mama atakuwa ni ndugu zake mtoto. Ndio kokwambia masala ya ni mapana sana we ukiangalia ni beina yake yeye na alonyonya la yeye naalomnyonyesha ni mama na ndugu zake mama wa kike ataweita halati na ndugu zake mama wa kiume ataweita nani wajomba na watoto wa mama sawa ni kabla ya kuzaliwa yeye au baada ya kuzaliwa wewe mathalan mamaangu leo amnyonyeshe mtoto yoyote mimi ndugu yangu we umezaliwa 19 sijui ngapi huyu yoyote nawe alisondesha oko zama hizo na mi mmezaliwa baadaye pia ni ndugu yangu haangaliwi si lazima ati kwamba wewe na yeye mumenyonya taimu twaangalia nyinyi mmenyonya kwa mwanamke tufahamu vizuri hapa haimaanishi alinyonya yeye mwanzo au ulinyonya wewe mwanzo wewe na yeye mumeshirikiana katika kunyonya kwa mwanamke mmoja wala si lazima mathalan huyu mama alikuwa na ugonjwa wa titi la kushoto akawaonyonyesha kwa titi la kulia titi ni ziwa bubu sawa kizungu si wazungu wanayo hawana sawa sasa akanyonyesha kwa titi la kulia ewe baada ya kunyonyesha mwenyezimungu akampa maradhi la kulia likawa mbovu likafunguka la la kulia likakatwa kabisa akawa hatanyonyesha la kushoto pia haijalishi uangalia alonyonyesha hatuangalia amenyonya kwa titi gani shati ifahamike sisi tuangalia amenyonyeshwa na mwanamke gani sijui imefahamika hapa yoyote atakaye kunyonyeshwa na mwanamke na wewe ukaenda kunyonyeshwa ukanyonya kwa yule yule mwanamke alomnyonyesha yule wewe na yeye ni ndugu kwa hata wewe utoka china huyu atoka wapi kisumu mbali, mbali. tutawambia nyinyi ni ndugu kwa kufanya nini kwa kunyonya sawa ni sawa hapo tumefahamu vizuri sasa lao mwanamke akakamua yale maziwa faujira baada mautiha akanwishwa yule mtoto baada ya mama ashakufa huyu mtoto tutamwambia yule mama ni mamake kwa kufanya nini kwa kunyonya hii yaweza kutokea mfano mama maziwa kibao baada ya kuzaa maziwa akasema ah

au tupa tatu zimekamuliwa maanake walizijana sangine uketi pangine wiki pale kwenye nkubeta au miezi inna lillahi wa inna ileihi ule kijana akafariki sawa kufariki ule mama urongo hataambian an mwenyewe maziwa nkayapike <laughs> bila shaka ataondoka yale maziwa atayata palepale wapi hatari sasa ni kwamba yale maziwa wale watakawa watakawa ya walezijana watakaakwenda watakuwa watoto wake hawajui tuko hapo sijui muko na mimi hapa yule mama mekamua karibia tupa tatu. tupa vijana tatu, wengi Manake ule kijana maziwa menishwa huyu menishwa huyu menishwa huyu tatutupatatuweaunshaiangiaankeulijaa pale pale mwini mji ule ule wamekunwa maziwa ya huyu mama na hatari sasa pangine mmoja katika wale aje kutaka kumwoa mtoto wa huyu mama ndo nikasema si lazima uje unwe kutoka kwenye nini e, meni, hunishikisha maziwa yani kwenye bubu la ule mwanamke moja kwa moja si lazima muhimu ni yale maziwa yametoka kwake yeye ule mwanamke siku hizi ngombe ukamuliwa nini? mashini na ule mama wakati wa mashini kamuakukkmua baadaye mtoto amefariki hakumnuisha yale maziwa maziwa kayawata wapi Hospitali. ni muhimu wale wazazi ni muhimu wale wazazi wajue yani wale hospitalini haya maziwa yatatumika kwa mtoto gani ili yule mtoto kutakuwa na fungamano na mama ya mwenye maziwa na baba nani mwenye maziwa na ndugu wa wale waliozaliwa na hawa wenye maziwa tataka tufahamu hivi mfano mimi nimeoa mwanamke nikazaa na watoto sawa ule mwanamke nikamuwata nikaoa mwanamke mwingine huyu mwanamke mwingine lilomuoa nikamzalisha akanyonyesha mtoto huyu mtoto kila mtoto aliozaliwa na huyu mama ni ndugu yake kwa sababu me, m, yeye yule yamwita mama kwa kunyonya si ndio? na mimi ni baba lilompa maziwa lakini kuna hawa watoto wangu lilozaa mke mwingine kabla kumwoa huyu pia watakuwa ni ndugu zake kwa baba tuko tuko kila giza mimi mi mwanzo nilioa wake tisia nilioa wote mmewazalisha huyu wa kumi ndo alibahatika akaninyonyeshea watoto tisia wale watoto tisia walonyonya kwa mke wangu mimi wataniita baba na hawa ndugu niliowazaa kwa wanawake wengine siye mama huyu ni ndugu zake kwa nani maanake kuna ndugu atawaita ni ndugu kwa baba na na watakaye huyu alionyonyana kwa huyu mke wangu ama wale wa wake wengine ni ndugu zake kwa baba ndugu zake kwa baba sawa wangu ni ndugu zake lakini ndugu zake huyu mtoto aliokuja kunyonya kwa mke wangu si ndugu zake watoto wangu Si wewe umenyonya kwa mke wangu lakini we ni mzee mi mmenyonya kwa mke wako <laughs> nipe mimi ofa <laughs> <laughs> sawa mimi nimenyonya kwa mke wako watoto wako wote ni ndugu zangu lakini mimi na sista zangu hawahusiani na wewe wala hawahusiani na watoto wako kwa maana una watoto wengine waweza kuja kuoa kuowa ndugu zangu si na babangu na mamangu lakini mimi huyu nimenyonya ni kwa mke wake huyu ni babangu na mke wake nani yangu mamangu sasa watoto wake waweza kuja ana mtoto wake yeye wa kiume aweza kuja kuniolea sister yangu sasa mi na nahalika harusi kuna bradhangu yamoa sistngu siju <laughs> meipata hiyo bana Kun, kuna harusi bwana nani bradhangu yamoa Hey, nyimbo na makafiriislamu <laughs> sana huyu ni bradhangu kwamba anayekuja kuoa ni bradhayangu kwa kunyonya na sistangu wanaolewa ni sistangu kwa kuzaliwa brother my brother, marriage my sister <laughs> tuko hapa tuko vizuri hapa sasa asema halabat mama ka, kamua kisha akamnyonyesha mtoto pia itazingatiwa haya sasa haya maziwa haya maziwa haya, tu, tu, sasa tuendeni kwenye maziwa ya kawaida nzitungapi hufanywa kwa maziwa zingi maziwa sio hupikiwa kwa maziwa ha -ha zitu ambazo kwamba zimefanywa kwa maziwa piwa kuna kirori gror kuna, kuna maziwa mkate wa maziwa kuna jubun kuna chizi zote hizi yale maziwa kawaida ukiyaweka ya, kwenye jua mpaka yakakauka huwa kama ladu ile ladu ile huwa vile vile imeganda lakini huwa ni ya maziwa yaweza kukaa long time au hupijwa moto kidogo lakini ni maziwa yale yale maziwa hakukuengezwa kitu hakukupunguzwa ni yale maziwa sasa huyu hakunwa maziwa lakini hakunwa maziwa yakiwa maziwa alikunwa walaujubina yale maziwa yakafanyiwa jubun jubun ile. najua chizi sisi ita maziwa mgando kiswahili maziwa yani maziwa yameganda mpaka ikawa kama kishata au nuzia minhu zabdun yakatolewa sa samli ikafanywa gururu kuna kitu huita gururu yale maziwa hutukua yakapondwa kapondwa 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 kukatolewa samli yalea ya baki yao sasa huitwa gururu kirori ni kitumbali Guror ni kitumbali gror ni yale maziwa huyaweke mpaka kesho iliitwa kirori mombasa hawana kirori wana maziwa mala <laughs> lakini sisi amu ndo kuna gror watanzania huita mtindi yaani yale yale maziwa yakiwekwa huwa grori, yale ndo kiyapata na nyama ya kukanga ya salamu sasa amekunwa ni gorori amekunwa ni hiyo sisi ita guru kuna na gururu, hulba harama pia yule afaa kumwita mama sasa haya maziwa ya ng'ombe kuna maziwa mtu mtuakuambia bwana mi napenda maziwa fulani nini mazito mwingine akuambia yale maziwa yao hutiana nini tuko, tuko. yaani kuna maziwa mazito hayakugusishwa maji kuna na maziwa na angalia katika chaajabu subhanallah hey, mungu ni mungu ajabu ni kwamba maziwa yakitiwa maji humdhuru ng'ombe na ile maziwa hayako kwenye ng'ombe yule atia maji hendi kwenye ile nyato kile kiwele ile sehemu ya kubebea maziwa sisi kiwele. le ziwa lile le, titi lile bubu sisi kiwele yakiwa mingi huitwa mawele sawa hata kibarawa unena mawele sindio maweya sasa hakuna endakal kapija sindano kuyatia maji ukamuliwa kisha akatanganya na mai sasa utasikia maziwa haya yametiwa mai maziwa haya hayatiwi mai na ndio ile gor ile kirori kile cha kwetu kwamba maziwa wa kwetu sana haswa waswahili wakiamu waliwaamu wana itikadi na ngombe wao hawayadarishi mai kile kirori we ukikata tafikiri ni skirimu au pande moya lakini unaenda we kwa wengine utolionauowe mazi... hu hailikubaliki lakini leo utalikuta pande moya sasa mwenyezi mungu amejalia ukitia maziwa mai ng'ombe na madhara yenyewe hatoshikwa na kensa hatoshikwa na maradhi yetu humjalia akakibana kile kiwele badala kitoalita kumi wewe ongeza upate mingi mungu zidi kupunguzia huko Subhanallah wakati wa saidna umar bn khattab radhiyallahu anhu saidna umar wakati wake kulianza mtihani hono watu tiamae E, tazanya lita kumi mpaka lini ngalau lita moyataengezeka Badala iua upata 200, upata 220. Ni haba? Si haba. Hai. abssaia umar akapiga marufuku yoyote atakayekutia maziwa ma adabu. sasa saidna umar bin Al-Khattab railla anhu ni katika amiri lmuminin aliyeanza sungusungu nini maana sungusungu Yaani alikitembea majumbani n yani, alikitembea mjini kujua situation ya watu wana tatizo gani wana problem gani wana ma, yani wana njama gani kwa watu wazifanya ambazo hazitakiwi siku hiyo akapita kwenye nyumba akamsikia mwanamke humwambia binti yake fulani hayo eh, maziwa awengeza tena kopo moja ma lakini na omar amesema tusiengeze mai kwenye maziwa kausikia snaa kahusikiaai na omar ah, amekataza amwambia omar uko hata tuone." mama humwambia binti yake hoyo Omar mwenyewe yuko wapi mpaka hatuone yule mama akamwambia kweli mama omar hatuoni na mgu wa omar je alaisa rabu umar yarana mungu wa umar si anatuona sena umar alipoyasikia maneno yalia alikuwa na kijana mtafutia mke akasema hakuna mke atake kumfaa mwanangu kama huyu bila kutakuyuwa ni mzuri si mzuri sifa hini kwamba haangalii yu omar yuwa mwangalia mola wa nani umar huyu binti huyu aliokuja kuolewa ndiye alikwenda kumza umar bin abdul aziz alkhalifatu rashida angalia malezi mazuri natija yake aliyotoa lakini kama ni hawa wetu kambea tena tiya makopo mawili subhanallah mtume aswambia man ghashana falaisa minna hauwezi kubarikiwa huwezi kubarikiwa biashara ya kugushi haina baraka na ndio biashara nyingi siku hizi hazina baraka kwa hiyo lao yale maziwa yatatangamanishwa na maji tutauliza maji mingi au maziwa mingi hata wahindi katika kitu ambacho kwamba pia ni angalia kuna watu hawafanyi ni dini hufanya tu ni mila muhindi hakubali maziwa yatangamanishwa na mai kabisa na hana dini maanake kule tulokwenda sisi ajabu wauzao maziwa mbaniani maziwa ya mungu na yasokoya mungu maanake ya ng'ombe yeye ule ng'ombe mungu hafai kuliwa lakini maziwa yake ufa <laughs> wao ndowazanyao lakini ukenda maziwa bana subhanallah, ziva ziva limepija njano basi ukenda kuangalia hiyo wanayo hhini wala na wanayo sema wao sana wapenda ya nyati kwambia maziwa ya nyati na kweli tena nakupa wasia ukenda india usipija maziwa ya nyati yana tabia ya kabidhi yani yana tabia ya kukosesha choo kwa sababu ni strong na sisi hatujayazoea

lakini maziwa yake meupe wakati ukaenda kununua wa maziwa ndo taona haya ya ngombe na haya ya nyati ndo taona. E, mbona haya meupe yao meupe wao hawajui kwamba maziwa ya ngombe meupe nsisi ndotasema maziwa ya ngombe meupe sasa hata wao wasokuwa na a ibada, ibada yao ni ule ngombe lakini hawakubali maziwa kuyatia mai hakubali kabisa lakini sisi waislamu wangapi utaona Uke, maziwa kwenye pakiti ya lailoni ukiapeka namnaini pakiti nyeupea hata hi ganigandi maziwakutana shere huku <laughs> pakiya mai Henrik, Pakiti ya maziwa pia ukifanya namnaini ile pakiti huoni dalili ya kuwa hii pakiti ilikuendani na nini manake tabia ya maziwa yana saml sasa yakitiwa mai hayakubali tena wlauhulia bima'in harama in galaba. sasa maziwa yakatangamanishwa na kitu main katika sharia kuna vitu viwili katika fiqhi kuna main na maiin ma ni maji main si maji ni kitu mamai mafuta maziwa mingine yani kitu chochote kisokua maji lakini ncha maji maji chaitwa main mafuta krimu samli sijui nini lotion sijui nini la ikatangamanishwa na, ma, na, na maziwa suala ni moja tu kipi, kipi ni chingi hata mtu awezi kutambua kama kuna maji yafaa ya hapa ndani yake kuna nini maji atupe kila la, atu la atu minalladhina atuepushashan alqaula fayatabiuna ahsana Hi.